Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 13 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, linaanza na habari kubwa inayosema jinsi nishati safi inavyobadili biashara na mazingira ya Zanzibar. Jinsi nishati safi inavyobadili biashara na mazingira ya Zanzibar. Na watano wakamatwa kwa tuhuma za mauaji na ujangili. Watano wakamatwa kwa tuhuma za mauaji na ujangili. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa mbele. Na habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe ni Dr. Samia, masharti ya mikopo yalegezwe. Huyo ni Dr. Samia asema masharti ya mikopo yalegezwe, ni inayotolewa na taasisi za fedha kwa wananchi. Asema wengi wao hawana nyumba, hati za viwanja, lakini hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini habari kubwa ni Dr. Samia asema masharti ya mikopo yalegezwe. Lakini tukiachana na gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa mbele, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi lenye linaanza na habari inayosema baba, niliambiwa nichague kiungo cha mwanangu nizike. Baba, niliambiwa nichague kiungo cha mwanangu nizike. Lakini maagizo ya Rais Samia mageuzi kwa sekta ya fedha. Maagizo ya Rais Samia mageuzi sekta ya fedha na gharama za malipo mtandaoni bando kilio bajeti Zanzibar. Lakini bajeti 2026-2027 mchawi utekelezaji. Hii bajeti 2026-2027 mchawi ni utekelezaji tu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru lenye linaanza na habari inayosema JKT yaongeza muda wa kujiunga na mafunzo. Lakini Rais Dr. Samia ataka mikopo isiwe mzigo. Rais Dr. Samia ataka mikopo isiwe mzigo, ni ya taasisi za fedha. Aitaka BOT ihakikishe inachochea matokeo chanya kwa wananchi. Lakini wanawake kicheko wakipewa fursa tele. Wanawake kicheko wakipewa fursa tele na wachumi wachambua bajeti. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye ukurasa wa mbele na habari inayosema watumishi Geita kizimbani ubadilifu wa milioni 79. Watumishi Geita kizimbani ubadilifu wa milioni 79. Lakini wanandoa mbaroni tuhuma za utekaji mtoto. Wanandoa mbaroni tuhuma za utekaji mtoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, inaendelea ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 4 bado kuna habari inayosema wanafunzi 17 kortini kesi ya kugushi bodi ya mikopo. Na Rais Dr. Samia ataka ubunifu mikopo, ahimiza benki zizingatie historia ya mkopaji na si dhamana. Lakini agiza mageuzi BOT yaguse maisha ya wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, inaendelea ukurasa wa 2. Lakini wanawake zaidi ya 100,000 kunufaika na miradi ya uchumi kidijiti. Na Mwinyi agiza mishahara 500,000 ilipwe Oktoba 2026. Huyu ni Rais Mwinyi agiza mishahara ya 500,000 ilipwe Oktoba. Lakini sekta binafsi kuwekeza trilioni 60. Sekta binafsi kuwekeza trilioni 60. Sekta ya umma kuwekeza trilioni 5.5. Lakini mageuzi ya TANESCO na TPDC. Habari inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo asubuhi ya leo linaandika Rais Samia azitaka benki kubuni mifumo rafiki kwa wakopaji. Rais Samia azitaka benki kubuni mifumo rafiki kwa wakopaji. Lakini wataalamu wanasiasa wasifia bajeti ya Zanzibar. Wataalamu wanasiasa wasifia bajeti ya Zanzibar na watalii waongezeka mwezi Mei. Lakini Tanzania na Misri kushirikiana kukuza biashara ya mazao. Na ZSSF itaendelea kuimarisha uwekezaji. Huyo ni Dr. Hamadi asema. Lakini habari kimataifa inasema Papa Leo akosoa ukiukwaji wa wahamiaji. Papa Leo akosoa ukiukwaji wa wahamiaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwelekeo lenye linaandika habari inayosema Rais Samia kufungua fursa tusilale. Rais Samia kufungua fursa tusilale. Lakini TRC yarejesha safari za treni Dar es Salaam Kigoma.
TRC yarejesha safari za treni Dar es Salaam Kigoma, na uamuzi mgumu, bajeti ya serikali yatengeneza njia ya kujitegemea. Lakini safari ya dira 2050 sasa mikononi mwa wabunge. Kambi za Mbowe Lissu zatifuana Chadema, kambi za Mbowe Lissu zatifuana Chadema. Lakini mbio za urais CCM zagonganisha vigogo. Mbio za urais Chama cha Mapinduzi CCM zagonganisha vigogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwelekeo kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaandika Dr. Samia agiza BOT iboreshe mikopo. Lakini vijana wasioripoti JKT waongezewa siku hadi Juni 15 bila kukosa. Lakini Tanzania imepokea dola milioni 320 kukabili athari za mazingira. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Wamachinga Sauti ya Wanyonge linaandika Rais Samia afanya uteuzi wa viongozi wawili serikalini. Lakini Mchengerwa azindua rasmi bodi ya wadhamini JKCI. Na Dr. Samia mageuzi kiuchumi yaguse maisha ya wananchi. Huyo ni Dr. Samia asema mageuzi kiuchumi yaguse maisha ya wananchi. Aigiza Wizara ya Fedha na Benki Kuu ya Tanzania kuhakikisha wametoa mikopo nafuu kwa vijana, wakulima na sekta binafsi nchini. Azitaka taasisi za fedha kuboresha mifumo ya thamani kwa waombaji mikopo kwa kuzingatia historia, biashara, mauzo, mwenendo wa malipo badala ya kutegemea dhamana pekee. Ataka mapitio ya riba kufanyika. Lakini mkuu wa jeshi la magereza asisitiza haki za wafungwa kulindwa. Lakini TAKUKURU ya waburuza kortini watumishi kwa ubadhirifu wa fedha. TAKUKURU ya waburuza kortini watumishi kwa ubadhirifu wa fedha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga Sauti ya Wanyonge kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo, linaandika habari inayosema DCA yazindua filamu kupambana na usafirishaji dawa za kulevya. Lakini wawili wateuliwa serikalini. Rais Samia aendelea kuboresha safu. Lakini Dr. Samia ataka mageuzi kiuchumi ya kisi maisha ya wananchi. Lakini uchumi uonekane mifukoni kwa watu. Dola bilioni 320 kuboresha miundombinu iliyoharibika kwa mabadiliko ya tabia ya nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Taifa Huru lenye linaandika Waziri Mchengerwa azinduwa bodi ya wadhamini JKCI. Na DCE yaonya mamiliki wa mabasi usafirishaji wa mizigo na vifurushi. Lakini mramba ya wadau kimataifa wateta kuharakisha miradi ya joto ardhi. Lakini washindi draw ya pili fainali ndiyo mpango wa tembo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani. Na gazeti lako la Mwanahabari linaandika Simba uso kwa macho na Pamba GD KMC kesho. Simba uso kwa macho na Pamba GD KMC kesho. Lakini kombe la dunia 2026 Brazil Morocco, mechi ya kibabe kesho. Yanga muhimu ni alama 3 tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Wamachinga linaandika Brazil Morocco kuonyeshana umwamba kesho kombe la dunia. Lakini AFCON 2027 kufungua milango ya utalii Tanzania. Yanga kila mchezo kwao ni fainali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Taifa Tanzania linaandika Afrika ikataa Afrika ya Kusini katika kombe la dunia. Mikel Obi anasema tunataka Afrika ya Kusini waondoke mapema, warejee nyumbani kulinda ajira zao. Lakini ushindi wa Korea Kusini wauweka pabaya Bafana. Na Azam FC yainyoosha Fountain Gate goli 2-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Uelekeo linaandika World Cup ya aina yake. Hii ni World Cup ya aina yake. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika Yanga Mashujaa kutoa na jasho leo ni viwanja vya Lake Tanganyika Kigoma. Lakini Simba yaitolea macho Pamba Jiji NBC. Na tukiachana na gazeti lako la Zanzibar Leo, gazeti lako la Mwanabandika Mashujaa kusimamisha Yanga ligi kuu bara leo. Lakini Bafana gumzo Korea Kusini moto. Uzinduzi wa Fana kombe la dunia
2026. Lakini kwenye maigizo, mzee Onyango kuzikwa leo Dar es Salaam. Huyu ni mwigizaji mkongwe Onyango kuzikwa leo Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, huku gazeti lako la Uhuru linaandika Mashujaa Yanga ni mechi ya kisasi na ubingwa, lakini Simba yaitisha Pamba Jiji, lakipa Kagera Sugar kicheko. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye michezo linaandika Molini, tunahitaji pointi 3 kama pumzi. Huyo ni kocha wa Young Africans. Molin asema tunahitaji pointi 3 kama pumzi. Lakini Simba yaiandalia dozi Pamba Jiji. Simba yaiandalia dozi Pamba Jiji. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti bora kabisa, lenye linaanza na habari inayosema Fadu aiachia msala Yanga. Molini Julio, hesabu zinaendelea. Lakini Steve Becker ashusha msimamo mpya na hakuna huruma. Jicho lako linaona kama langu kombe la dunia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.